Kalia ubebu we, ubebu we. Kalia ubebu we. Kalia ordinary. GG ni Ken Raisi kama kawa ni morning buzz au sio. Simple correcting English, you cannot speak. Jesus. I does not know how your school fees is even me paid it. Ken Raisi morning buzz, Monday morning buzz au sio. Na leo ni Monday ingine, leo ni wiki ingine fresh au sio. Monday ni jina tu swamka na mzuka kama kawa au sio. Na tuko imenipata studio leo. Kuna ngoma friend tulitoa hii wiki inaitwa Kalia Ubebo na Manoma featuring the boy ule wa kofia na cap tu na Joe leo kofia nimeweka kando kidogo kimya kuna na mwana mzee je Kendrezi hapa ngoma imeproduced na Battles Music kama kawa una check Battles Music event twende kazi Kendrezi Mioni Beers Ordinary Kalia Ubebwe Chaki Kalia Ubebwe Wewe Hakuna kitu fiti na kujipata mko trip refu na msupa na hakuna kiti so anakalia miti kikiria miti na mkono wa kulia unashika titi usisonge songe sana tulia ukembwe leo mimi na wewe pamba katalia na rege tukifika room ni kutembea ndege damu moto steamer utalia umeme ngoma ni poa machizi sikiza na paru si aturogei hao tunarogea demu yako lezi na noma ntapia na nyama choma combination utakuwa tulia uonyeshwe Kalia ubebwe hakuna kitu fiti kakujipata mko trip refu na msupa na hakuna kiti so anakalia miti kikiria miti na mkono wa kulia unashika titi.